doing right. So we have to attack it immediately. But when we check it, when we change from 1-3-1 to 2-3. Yeah. That's still it. Unajua wana move wana wana teach. Ngoja kidogo. Bali kisha fika hapa hivi. Be patient, don't shoot. We are not dive hapa. Unielewa? Ndio hii. Game huyu tomana kuja hapa. Tunaharakisha bali kifika hapa kwa Uga. Bali atakapo kuanza kwa bali chini watu waangalie. Is it patient enough? Hii check your movement. Hiyo move bwana. Tunatoa hiyo ona kwa sasa attack moto hiyo. Tunatoa hiyo help. To help defense because if this guy doesn't akikuja hapa, he's gonna shot. So to help defense out. Alright.